Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru pia watu wanaonitazama kwa kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi na mafunzo haya ya mambo ya tiba asili na jinsi gani mwili unafanya kazi ukilinganisha na elimu hii inayohusiana na tiba asili kutokana na tafiti za tiba asili. Na leo tuangalie faida za kufunga au kwa kitaalamu au Kiingereza inaitwa fasting. Tumeona kufunga sio kitu kigeni katika jamii zetu. Katika kila jamii na katika kila dini tumeona kuna utaratibu fulani fulani wa kufunga. Sasa tukirudi katika mazingira ya asili tunaona kwamba huu ni ukuu wa Mungu tena unajidhihirisha kwa namna nyingine kupitia namna ya kufunga. Na kusema hivyo leo ningependa tuangalie faida zake kwa ufupi tu, na pia kabla kuzungumzia hizo faida ningependa kwanza tujue historia fupi. Kufunga kwa lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa kipindi cha zamani ilikuwa inaitwa ushapaan. Ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika kwenye jamii nyingi kwa ajili ya kukabiliana na swala la njaa, famine. Na watu wengi walikuwa wanafunga kwa ajili hasa wanafunga ili aidha kula mlo mmoja kwa siku kwa ajili ya kuweza kuvusha muda ili kuweza kufikia kipindi ambacho wanaweza kuanza kufanya uzalishaji tena. Kwa hiyo ilikuwa ni namna au njia mojawapo ya kuweza kubalance out chakula ili waweze kufikia msimu mwingine wa kuzalisha, kuweza kuvunja kipindi ambacho ni cha kiangazi au tunaita famine, janga la njaa. Na kutokana na hivyo basi tumeona kwamba kuna aina nyingi za kufunga toka historia kipindi hicho ilipokuwa ikifanyika. Tumeona kuna aina nyingi. Kwa mfano tuna ufungaji ambao tunawaita warriors fast. Yaani kwa maana ya kwamba mtu ana uwezo wa kufunga masaa 24. Kama akifunga saa moja leo basi anakula tena kesho saa moja asubuhi. Hao tunawaita ni warriors fast, yani ni watu ambao wanafunga kwa masaa 24. Lakini pia tumeona watu wengine wanafanya kitu kinaitwa intermittent fasting, kwa maana ya kwamba wanafunga kwa baadhi ya masaa, hasa wanafunga usiku. Yaani kuanzia saa 12 jioni mpaka kesho yake saa 5 au saa 6 mchana, hayo ni masaa 18 ndipo anapata kitu cha kufungulia hiyo funga yake. Kwa maana ya kwamba usiku kucha anakuwa hali na yale masaa 6 ya asubuhi yanaongezea, kwa kujumlisha anakuwa ni masaa 18. Lakini pia tukiachana na hao kuna aina nyingine ya kufunga inaitwa water fast. Hawa watu wanafunga kwa kutumia maji pekee. Nao ni njia pia ambayo ilikuwa inatumika na watabibu wengi kwa namna fulani ya kuweza kupambana na baadhi ya magonjwa kwa kutumia maji yanaitwa distilled water. Sio maji haya ambayo tunayatumia, hapana. Distilled water ni maji ambayo hayana kemikali yoyote, hayana mchanganyiko wote au impurities, taka zozote zile ambazo zipo ndani ya maji hayo. Kwa hiyo ni maji masafi ambayo yamechujwa na yana kiwango kwa ajili ya kutumika na binadamu. Wanafanya hiyo water fast wakiwa wamesimamia na wataalamu wenye uzoefu na wanaojua ni namna gani ya kuweza kumsaidia mtu aweze kufanya hiyo water fast. Lakini kitu kingine ambacho pia watu wengi wamefanya au tumeona namna nyingine ya kufunga tunaita religious fast. Hii ambayo inahusisha kufunga kupitia vikundi mbalimbali vya dini. Na tukizungumzia hapo, hizi religious fast zipo nyingi. Kwenye dini ya Wakristo utakuta kuna kipindi cha Kwaresma, wanafunga zaidi ya siku 40. Lakini pia Waislamu wana msimu wa Ramadhan ambao kama huu ambao umepita, ambao wanafunga kwa ajili ya kuweza kuosha madhambi yao na kadhalika. Yani wanaita it's a way of penance, namna ya kutubu madhambi au kuosha madhambi. Lakini pia Wahindi wana namna yao wanaita vaasa. Sawa, ambayo huwa inatumika katika taratibu zao pia, ni namna yao pia ya kufunga. Kwa hiyo tumeona katika kila jamii au kwa kila jamii kuna namna fulani ambapo Mungu anawasababishia watu automatically waweze kufunga na waweze kupata faida ambazo zinaambatana na kufunga. Tunaona pia kwa wanyama ambao wanaishi porini. Wanapoumwa au wanapokuwa mgonjwa, hata binadamu unapoumwa moja kwa moja mwili unakwambia acha kula. Yaani maana yake ungie kwenye kitu kinaitwa some sort of fasting. Yaani kwa maana kwamba una lose appetite ya kula chakula. Hata ukiletewa kile chakula ambacho unakipenda, umeletewa soda, huwezi kunywa, umeletewa kuku, huwezi kula, umeletewa pilau, huwezi kula. Ni kwa sababu all of that is needed. Mwili unahitaji ku conserve energy, kutunza nguvu ili mwili uweze kuendelea kujitibu. Hasa hiyo ni namna pia ya kufunga. Kwa sababu hata wewe mwenyewe leo unaweza kujiuliza ni kwa nini ukiumwa huwezi kula chakula. Yaani kitu gani kinasababisha mpaka wewe ushindwe kula
au ukose appetite ya kula. Ni kwa sababu mwili unahitaji kutunza nguvu au nishati ambayo inahitajika kwa ajili ya mwili uendelee kujitibu, na tunaita healing process. Na ningependa sasa hapa tuanze kuziangalia faida ambazo zinapatikana baada ya watu wanaofunga. Yaani mtu anaye practice kufunga au anayefanya kitendo cha kufunga anapata faida gani? Na kuna faida kuu nne, naomba nizungumzie kwa haraka haraka. Faida ya kwanza kitaalamu inaitwa autophagy. Yaani autophagy ni kitu ambacho kinatokea, yaani mwili unapokuwa umefunga, zile seli za mwili ndani ya seli zako zinakuwa kwenye stress. Yaani unapokuwa umefunga, ndio maana watu wengi wanaofunga wanateseka na njaa na vitu kama hivyo na kadhalika, au wanakuwa wamechoka. Yaani wanazipa stress au wanazipa shida zile seli, ili pindi ambapo anakuja kupata ugonjwa, zile seli zinaweza kukabiliana na ule ugonjwa, kwa sababu zinakuwa zimesha undergo stress kubwa ndani ya mwili. Kuna usemi mmoja wa Kiingereza unaitwa what doesn't kill you makes you stronger. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakifanya kinakufanya unakuwa na nguvu zaidi au una uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kupambana na magonjwa pindi ambapo unakuwa umeyapata. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ambayo naweza nikaizungumzia leo ni kitu kinaitwa autolysis. Unapokuwa umefunga, mwili unamengenya zile seli ambazo zimeshadhoofika, tunaita weak cells. Sawa, na baada ya kuzimengenya zina produce au zinatoa kitu zinaitwa amino acid. Zile amino acid zinatumika kurepair au kuimarisha, sawa, misuli na sehemu tofauti tofauti za mwili na kujenga mwili upya. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Na faida ya tatu tunayoiona kwa watu ambao wanaofunga, hasa hasa kwenye ubongo, kutokana na ulaji wa vyakula ambavyo ni vya protini, hasa hasa ulaji wa nyama, ulaji wa unywaji wa maziwa, unywaji wa vitu ambavyo au vyakula vya wanga, vinatengeneza kitu kwenye ubongo kama nyuzi nyuzi, vinaitwa beta amyloid plaque. Sawa, vitu ambavyo vinaenda kusababisha magonjwa ya baadaye watu wanaopata watu wazima, yanaitwa kama Alzheimer na magonjwa mengine ambayo yanahusisha ubongo au mfumo wa fahamu. Kwa hiyo utakuta zile nyuzi nyuzi zinaenda kukaa, au ni tunaziita abnormal protein, yani ni protein ambazo zitakiwi ndani ya seli za ubongo kwenye neurons. Kwa hiyo zinaenda kujiattach kule, kujiweka kule. Sasa ile ikikaa muda mrefu inaweza kusababisha madhara. Lakini unapofunga, mwili moja kwa moja unatengeneza kitu kinaitwa brain derived neurotrophic factor, kitu ambacho kinaweza kwenda kupambana na zile abnormal protein kwenye ubongo na kuziondoa. Ikishaziondoa moja kwa moja, wewe unapata faida, ubongo wako unaweza kufanya kazi vizuri, cognitive function inakuwepo, unaweza kufikiria vizuri, kufanya reasoning vizuri, yani maana yake kuweza kujudge, kutoa uamuzi vizuri bila kuwa na hata, pia wakati mwingine inakusaidia pia kuongeza, kuboost memory, yani kumbukumbu ya ubongo, kwa sababu zile beta amyloid plaque zinakuwa zimeondolewa. Na kitu kingine au faida nyingine ambayo unaipata baada au kwa watu ambao wanaofunga, kuna kitu kinaitwa faida inayoitwa hormesis. Yani hormesis ni kwa maana ya kwamba yani unapokuwa umefunga unasaidia mwili kuweza kuzipurify au kuzisafisha seli zako za damu, yani red blood cells, zinasafishika na kuumbwa nyingi vizuri, hasa hasa kwenye bone marrow kwa kipindi ambacho unakuwa umefunga. Kwa hiyo mwili unajipa nafasi ya kuweza kuzalisha seli mpya ambazo zitakuwa na manufaa na faida chanya kwenye afya yako. Lakini baada ya hayo, tuangalie watu wanaofunga ni kwa namna gani wanaweza waka breakfast. Yaani wanaweza wakavunja ile funga yao, yani wakafungua, kwa maana ya kwamba kufungua kinywa baada ya kutoka kwenye mfungo aidha masaa 24, masaa 18 au masaa 12. Sisi watu kwenye tiba asili tunashauri usitumie kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta kitu kinaitwa adrenal jolt. Yaani kwa mfano, kuna watu wanaweza kwa wametumia chai na majani ambayo labda yana caffeine kwa wingi, yanaweza kumletea adrenal jolt. Sasa ile ni mbaya, kwa sababu inaweza kumletea athari, unakuwa umeamsha viungo vya ndani kwa kuvishtua, umestimulate, overstimulation inaweza kawa na madhara makubwa kwako. Lakini pia ni muhimu sana mtu anapofungua akatumia juisi ya matunda, na tunashauri juisi za matunda ambayo ni acidic, yani matunda ambayo kwa nje ni tindikali. Kwa mfano, anaweza akatumia machungwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kuongoza zile taka ambazo zimeshatengenezwa kipindi ambacho amefungwa ili ziweze kutoka nje. Au anaweza akatumia maembe, anaweza akatumia nanasi, anaweza akatumia papai, anaweza akatumia hata matikiti maji kwa ajili ya kuweza kusafisha na kuhuisha mwili. Then baada ya nusu saa au dakika 20 baada ya kunywa juisi yake, yani ndio kitu kama kimetumika kama kifungulia, anaweza akatengeneza mboga mboga zake mbichi kwa kutumia steaming.
au akatengeneza sprout, kama anaweza kutengeneza sprout akaweza kuzitumia. Sasa sprout ni kwamba unakuwa umechukua mbegu zako, labda choroko na kadhalika, umezoleweka kwenye maji, zimeota kidogo, ukawa umezihifadhi kwenye giza kidogo, zimeota. Baada ya kuota ukazitumia kama chakula, zinasaidia kusafisha damu na kuweza kuboresha afya ya binadamu, hasa hasa seli ambazo zinahusika na kuzalisha kinga ya mwili kama bone marrow na bandama na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kwenye maisha yao ya kila siku, at least kwenye wiki moja, ukawa unafunga mara mbili au hata mara tatu, nategemeana na uwezo wako, au hata mara moja inawezekana kabisa, ili kwa ajili ya kuweza kupata faida hizi ambazo mwili unaweza kujisaidia, ukajitengeneza vizuri, ukaweza kupambana vizuri na magonjwa pindi ambapo unaweza kupata ugonjwa wowote. Lakini pia inasaidia kuimarisha afya ya ubongo kwa kuondoa zile abnormal protein ambazo zinakuwa zimeganda kwenye ubongo, ambazo zikikaa muda mrefu kwa baadaye, watu wengi wanakuja kupata Alzheimer, ugonjwa wa kusahau. Au sometime unaona kwamba tumeona kwamba watu wengi ukitaka kuvuta kumbukumbu ni mpaka unaweza kutaka kutamka neno fulani lakini linapotea. Yaani unatakiwa ujiulize ni kitu gani kama hicho kinasababisha mpaka wewe upoteze kumbukumbu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa unavifanya kwa ajili ya kuboresha ubongo wako, kuboresha mwili wako mzima, na kuweza pia kupambana na baadhi ya magonjwa, kwa mfano kama magonjwa ya pressure, kupunguza mafuta mwilini ambayo ni cholesterol ambayo imezidi na kadhalika. Ndio, kwa maelezo zaidi kuhusiana na kufunga na kwa namna gani unaweza ukafunga, naomba uwasiliane na sisi Rivers Health Domain kupitia 0686 18 30 00. Asante. Right.